Jessie Baba, Baba. Kitengele hoye, vijana hoye, vijana hoye, wamama hoye, Kitengela, tumerudi, baba amekuja, na wanajeshi wake, munafuraha, leo tulikwenda kule Kajiado, kwa maombi, hafla maombi, wameombea Kenya, wameombea haki na ukweli, wameombea uchumi, wameombea amani ya ulimwengu yote. Wakasema ya kwamba punda imeanguka. Badani nilikuwa nasema ati punda imechoka. Nasema sasa punda imeanguka. Mzigo umekuwa mzito sana. Mzigo ya Bwana Ruto na Gacheta imekuwa mzito sana. Punda sasa imeanguka, sio? Kila siku ushuru, kila siku, kila siku, kila siku. Zakayo, Zakayo, wakoi, punda imeanguka. Punda ya Kenya imeanguka, sio? Juzi nilikuja hapo hapo nini IPZ hapo nikaona maajabu pale. Nimekuta kikosi ya askari wameweka pale mavoko, ati wanalinda ubomwaji ya manyumba. Tumeona vioja, vitendo vya unyama inafanyika kwa dhidi ya Wakenya. Wameleta matingatinga, wamewekwa barabarani, wanaenda pale wanabomoa. Wamebomoa manyumba ya watu, wamebomoa mashule, wamebomoa makanisa na maduka ya watu. Watoto wachanga wanalala nje kwa mvua, wananyeshewa kwa mvua. Hapo vijana ambao walikuwa wanakwenda kufanya mtihani hawana shule, shule imeenda shule imeenda. Namaona makanisa ya Mungu imebomolewa, ati kampuni inataka hiyo ardhi yao. Hiyo kampuni haikununua hiyo ardhi, walipata bure kwa serikali. Sasa baada ya kubomoa manyumba wanasema sasa wanataka kuuza hiyo ardhi. Ati kama wewe unataka, sasa wewe fanya application. Sasa kwanza mtu alikwenda akachukua loan kwa banki akajenga nyumba, unabomoa kwanza, alafu nimwambia sasa wewe unataka kuuza hiyo ardhi. Upumbavu aina gani? Unyama aina gani? Tuna laani vikali vikali kitendo ya unyama ambayo imefanywa hapo Maboko na serikali ya Bwana William Ruto na Gacheta. Unyama kama hiyo hawezi kupita bila malipo, na malipo ni hapa hapa duniani, hapana mbinguni tena. Sawa sawa. Pili,
Tumesema tunaongea na hao watu kikundi cha bwana Kalonzo, lakini ya kwanza ni mambo ya gharama ya maisha mpaka irudi chini. Hiyo ni sharti namba 1. Sharti namba 2, haki ya uchaguzi, electoral justice, mpaka itimizwe. Saba, ifanye nini? Ifanye nini? Ifanye nini? Tatu, tumesema tunataka kuona kama Wakenya wote wanapata nafasi sawa. Ubaguzi ya kikabila kwa upande ya ajira mpaka ikwishe. Mpaka ikwishe. Vijana wetu wote wapate ajira sawa sawa. Tatu, wanafunzi wa chuo kikuu mpaka wapewe fursa sawa. Hakuna mambo ya ubaguzi. Wapate scholarship, kila mwanafunzi apate scholarship. Hilo tulikuwa tumepanga. Sisi tulipanga namna hiyo. Tulisema masomo ya bure. Sema masomo ya bure. Sasa jamaa ameweka karo yule juu kabisa. Mambo ya matibabu, tulikuwa na baba kea. Sema ni baba kea. Baba kea. Inashinda Ruto kea. Sinashinda Ruto kea. Hii ni njia tu ya korogoto ushuru kwa wananchi, sio? Tatu, tulikuwa na mpango kwa mama ambaye wana watoto lakini hawana mabwana. Single parent mothers. Tulikuwa tumeweka mpango mzuri sana ya kuwasaidia. Hii jamaa sasa hiyo amesahau. Hana haja naye. Hii jamaa kadi yake ni kutoza tu watu ushuru. Sasa anataka kutuma watu ushuru kwa manyumba ya watu. Wakija kwenu muwafukuze. Muwafukuze. Mwambie kwamba pesa hakuna. Tunataka tafuta pesa kwenda kwa Ruto. Sasa wananchi wengine wamesema afadhali tupatie ushuru bwana Ruto achukue mshahara. Maana ushuru ni juu kushinda mshahara. Sivyo? Gharama ya kila kitu bado imepanda zaidi. Tunataka fuel subsidies irudishwe. Ushuru fuel tax VAT kwa mafuta itolewe kutoka 16% irudi 8% pale Uhuru aliwacha. Nataka niona hiyo. Nataka niona hiyo, sio? Sivyo? Alafu subsidy ya chakula vile vile, ili bei ya unga irudi chini, sio? Bei ya mafuta irudi wapi? Bei ya sukari irudi wapi? Bei ya stima irudi wapi? Na ule ya nyumba irudi wapi? Mnaunga mkono? Ndipo naunga mkono nione hapa.